Yes. Hey. Kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena dalali wako mkini kabisa, dalali mtakatifu Mwambugu Broker. Leo naleta kazi hapa hii. Kazi mpya kabisa. Iko Mbagara Chamanzi. Bwana, nyumba inauzwa milioni 45. Nyumba inauzwa milioni 45. Maongezi hapo. Nyumba inauzwa milioni 45. Maongezi hapo. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, viwili master bedroom, kimoja single. Ina sitting room, dining room, jiko, public toilet. Nyumba iko safi kabisa kama unavyoona. Hawa ni majirani. Hawa ni majirani. Nyumba iko mtaa fresh kabisa. Hawa ni majirani kama unavyoona. Na nyumba yetu ndio hii hapa hii. Milioni 45 tu za Tanzania. Nyumba safi kabisa hii. Kio na umeme na maji. Bado finishing ndogo sana kuingia mundani kuishi. Kuja tuingie ndani tupate kuona mazingira jinsi yalivyo ndani. Yes. Sasa niko ndani ya fence. Niko ndani ya fence na nyumba yetu kama inavyoonekana. Nyumba yetu ndio hii hapa. Inauzwa milioni 45 za Kitanzania. Maongezi hapo, wala usigope bei. Naruhusiwa kufika hapa site na kukagua hii nyumba. Na kukaa chini na mhusika, anashuka bei. Ameanza milioni 45 lakini anashuka bei. Wala usigope bei kabisa. Nyumba ina eneo kubwa kama unavyoona, inazunguka ndani ya inazunguka fence na ikiwa na eneo kubwa kabisa huko nyuma. Umeona mazingira ya nyuma ya nyumba. Unaweza kaingiza gari zako hapa ndogo 4 zinalala ndani. Sikiwa pamoja na huko nyuma, huko nyuma unaweza kaingia gari zako mbili ndogo na hapa kaweka gari zako mbili ndogo. Yes. Twende moja kwa moja na dalali wako Mwambugu Broker upate kuona mazingira ya ndani ya nyumba. Nyumba yetu kama nilivyokuambia na vyumba vitatu vya kulala, viwili ni master. Kimoja single, sitting room, dining room, jiko, public toilet, nyumba ya kisasa, kila kitu kimekamilika. Ina umeme, ina maji. Hii sehemu ya kuoshea vyombo kama unavyoona. Sehemu ya kuoshea vyombo, maji yapo tayari, umeme upo tayari. Kama unavyoona. Umeona? Hii ni sehemu ya kuoshea vyombo. Naingia ndani sasa. Kiingia hapa nakutana na jiko. Hili ni jiko. Kama unavyoona. Jiko limekamilika kabisa. Ukitoka jikoni unaingia na dining. Hii ni dining room. Hii ni dining room. Hii ni sitting room. Nyumba ina ramani nzuri kabisa na kona kona. Yaani nyumba na kona kona ina ramani nzuri kiukweli kwa thamani ya shilingi milioni 45. Kama unavyoona. Kitoka huko nakutana na chumba. Hiki chumba single ndio kimoja ambacho kiko single. Tukienda kwa vingine vile vijavyo ni vyote master. Tunaanza na chumba hiki huko master pia. Kama nilivyokuambia vyumba viwili master, kimoja ni single. Hiki chumba cha kwanza master. Hiki ni maseti kitu cha kukaa. Kitoka hapa unaingia na public toilet. Hii ni public toilet kama unavyoona. Public toilet. Kija huku unakutana na master. Hii ni master pia. Hii master. Chumba cha tatu ni master. Kama nilivyokuambia nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, viwili master, kimoja single bedroom. Sitting room, dining room, jiko, public toilet, umeme, maji, kila kitu kimekamilika. Nyumba ina finishing ndogo kabisa ambazo kikaa chini na mhusika na malizia. Au wewe mwenyewe ukanunua jinsi ilivyo na ukamalizia. Ukitaka kuona nyumba zingine, basi naomba nipigie simu 0683 74 68 49. Hiyo ndio nyumba, hiyo ni namba ya dalali Mwambugu Broker. Na kuona nyumba nyingine zaidi tena kupitia mitandao, basi ingia, andika jina Mwambugu Broker, andika jina Mwambugu Broker, utapata kuona nyumba mbalimbali za bei tofauti, zilizokuwa Mbagala, Chamanzi, Kigamboni, Chanika na sehemu tofauti tofauti.